Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio. Ambapo waumini wa madhehebu mbalimbali nchini Tanzania wameungana kwa pamoja kumpokea mchungaji mkuu wa kanisa la City Harvest Church, DrLivingstone Bajangala, ambaye alishuka jana katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akipokelewa na waumini mbalimbali, ambaye alitokea nchini Uganda. Ameteuliwa kuwa barozi wa amani wa UN Afrika Mashariki. Meneja wa chuma unaochuma, Mtume Daniel Komba, anaelezea kwa undani juu ya mapokezi hayo. Hiyo hili la kumpokea balozi DrLivingstone Bajangala, tumempokea tukiwa watu wa aina kuu tatu. Yeye ni mchungaji au ni kiongozi mkuu wa kanisa la City Harvest, lakini nje ya hiyo yeye ni kiongozi mkuu wa chuma unaochuma na pia ni kiongozi mkuu wa Joshua Nation. Mimi nimesimama kwenye tukio hili kama manager wa chuma unaochuma, ambao yenyewe ndio iliyosimamia maandalizi yote, ikiunganisha Joshua Nation, ikiunganisha pia chuma unaochuma pamoja na kanisa la City Harvest, lakini pia pamoja na mwanamke wa thamani, kiongozi mkuu pamoja na jopo zima la mwanamke wa thamani chini ya Mwalimu Sialavu. Kwa pamoja tuliunganisha nguvu, pamoja tukaandaa tukio muhimu kwa ya kumpokea balozi. Kwa hiyo tupo hapa kwa sababu ya mtu wa Mungu aliyepata nafasi kubwa Umoja wa Mataifa, yani UN, kuchaguliwa kuwa balozi wa amani kwa East Africa. Na ndiyo maana tumeungana pamoja kwa sababu ni kiongozi wetu kushiriki tukio hili muhimu ambalo ni la kumpokea na kumpongeza. Baada ya kuwasili nchini Tanzania akitokea huko nchini Uganda, balozi Bajangala naye akaeleza mbele ya waandishi wa habari kwa nini ameteuliwa katika nafasi hiyo. Mwenyewe ni mtu wa amani. Toka nikiwa mtoto mdogo nimekuwa mtu wa amani. Sina vita na mtu yoyote. Na miaka yote ambayo tumemtumikia Mungu na pia kutumikia jamii, wakaona ya kwamba nafaa kusimama kama eminent peace ambassador wa kwanza East Africa. Kazi ambayo tumefanya, tumeombea nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Northern Africa, Southern Africa, hata nje ya Afrika, tukiomba amani. Na Tanzania hapa tumeomba amani, na tutaendelea kuomba amani, tutaendelea kuhubiri amani. Afrika Mashariki tutaendelea kuhubiri amani na kuongea amani na kushikamana na viongozi wa mataifa haya ya Afrika Mashariki. Wametuita Kenya, Tanzania tuko hapa, Southern Sudan, Rwanda, Burundi, Congo DRC, lakini sio hapa tu, na nchi mbalimbali, Marekani, all the Western world countries, Australia, Europe, dunia nzima. Na kwa upande wake muasisi wa taasisi ya mwanamke thamani, Sia Lukumai, alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wamejitokeza pamoja na wanawake wengine kumpokea balozi huyo. Hapa anaeleza kwa ajili gani taasisi hiyo imeshiriki kwa kiasi kikubwa pia katika mapokezi hayo. Mwanamke thamani, tumeamua kujumuika, tumeamua kusimama na kusupport balozi wetu ambaye tumemsikia. Cha kwanza tulikuwa tunamjua kama mtume na wa mchungaji la City Harvest International, DrLivingstone. Lakini baada ya kujua ya kwamba ameteuliwa kuwa balozi wa amani Afrika Mashariki, sisi kama mwanamke thamani,
kwetu sisi tumeona ni neema ya majibu ya maombi yetu, kwa sababu amani ikiwepo mwanamke anasimama, amani ikiwepo kanisa, taifa limesimama. Kupitia amani ndio maana hata nchi yetu inaongozwa na mwanamke ambaye ni mheshimiwa rais Mama Samia Suluhu Hassan, nasi tunampongeza sana. Lakini kupitia amani hiyo hiyo ndio maana hata waziri wa ulinzi naye ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke thamani, tumeona hii ni neema, lakini ni moja ya malengo yetu kuendelea kusimama kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi. Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.